Let us all drink together now. Hebu tunywe kinywaji pamoja sasa. Vigelegele na makofi. Let us prevail as we change everything now. The Lord bless you forever. Bwana ubariki milele. This has been very powerful. Hii imekuwa ya nguvu sana sana. Very mighty. Kubwa kabisa kabisa. Very. Kubwa kabisa. Kubwa. Hallelujah. Hallelujah. Now, sasa, we are headed to cutting the cake, right? Tunaelekea kwa kukata keki. And that will be it. Na hiyo itakuwa ndio hiyo sasa. And then you let me go now. Alafu mtaniruhusu niende sasa. I'm headed to Namibia. Ninaelekea Namibia. There's a whole nation waiting there. Kuna taifa nzima linangojea pale. I think I've done this in the name of the Lord. Nakisia nimefanya haya katika jina la Bwana. I've done it in the name of the Lord. I think I've finished with Kenya now. Nimeitenda katika jina la Bwana na kisia nimemalizana na Kenya sasa. Okay, so where are the people here serving at this table?